Gavana wa kaunti ya Murang'a, Mwangi Wa Iria, amepuzilia mbali madai kuwa atajiondoa kwenye kinyang’anyiro cha urais. Wa Iria amedumisha kuwa azma yake ni kuibuka mshindi, huku akikariri kuwa hatang’atuka au kubuni muungano wowote wa kisiasa. Tazama. Akiongea baada ya kufanya kikao na waniaji wa chama cha Usawa, gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria, ambaye pia ana azma ya kuwania urais kupitia chama hicho, anasema anaamini ndiye anayefaa kuliongoza taifa hili kutokana na historia yake maendeleo akiwa gavana wa Murang'a. Langa, I've given 2 million seedlings. By in the next 2 years, Murang'a will be earning over 20 billions in a year through avocados. Sasa hiyo ndio wanataka kufanya wakiwa rais. Hata hivyo, Wa Iria alikariri kwamba yuko tayari ikiwa rais atamwalika kwa mazungumzo. Na kuambia hata Laiza kiniita saa hii, nitaenda. Mimi nataka kuwa rais na Laiza niite nikoze kwenda. Huku baadhi ya wazee wa jamii ya Keyo wakiwa wamekataa kupendekezwa kwa aliyekuwa inspekta jenerali wa polisi Joseph Boynet kuwania ugavana katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wanasema kila mtu ana haki ya kushiriki katika kinyang’anyiro hicho. Kulikwako allegation kwamba there was very serious corruption, kwamba watu walilipwa na ndipo wakakata shauri fulani. Kiripoti ya Darubini, mimi ni Zainab Said.